Akeche Mutahi Kahiga ametoka sasa hivi kutoka Nyeri. Anatuarifu kwamba ziara ya naibu rais William Ruto kaunti ya Nyeri iliingia siku ya pili hii leo. Naibu rais ajivunia wageni wapya baada ya gavana wa kaunti hiyo Mutahi Kahiga na mbunge wa Tetu James Gichuhi kuhama chama cha Jubilee na kujiunga na UDA. Wawili hao sasa wakisema watampigia debe naibu rais kuhakikisha anaungwa na mlima Kenya kuingia ikulu. Chemutahi Kahiga na mengi zaidi. Mara kwa mara za naibu rais William Ruto kukwea mlima Kenya zilionekana kuwa na matunda leo hii baada ya gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga na mbunge wa Tetu James Gichuhi kuasi chama cha Jubilee na kuungana na dau lake la UDA. Katika Mount Kenya tulikuwa magavana 10, wale wako Jubilee. Kiraitu ako na basi sasa na nasikia amevuta mudhomi na wanaelekea na Wambora huko. Iko wengine wanne wale nilikuwa nimebaki na hawa. Jana usiku nimesikia wameshikana pia ni wamehama. Sasa Mwangi wa Iria ako usawa. Mimi peke yangu ndio gavana ya Jubilee sasa Kenya hii. Na hii baridi inaniua. Mniombe sana. Unajua unaweza kukaa pale ile nyumba ika collapse on top of you. So I think it is too risky now for you to stay there alone. I think watu wa Nyeri wamekuambia Kahiga aungane na watu wa kazi ni kazi. UDA! Leo ni leo msema kesho ni hii. Na huku ikisubiriwa rasmi kwa Kahiga kuvalishwa rasmi sare za UDA, ilibainika wazi kwa uhusiano wake na Jubilee ulikuwa umefikia tamati. Na tupangwingwi. Hiyo kesi zitumemaliza. Nimewaambia kawaida ukiwa mtu ya mwisho unafunga alafu unaweka hapo juu kifunguo. Siafunge alafu aweka hapo juu. Alafu tuhame. Togodie. Kwa UDA. Kwa wera ni wera. Na baada